So nikaanza kuwa na tena na fikra za kutoroka nirudi nyumbani. Sababu kitu yenye nataka kusomea bado niko nayo, already nilikuwa na diploma. But nikangangana, nikapata mdosi wangu, kuna my boss huko alikuwa anaitwa Ndamberi. Sai ameenda sana, ni superintendent wa NYS anaitwa Ndamberi Nyaga. Alikuwa rafiki yangu sana, akawa ananichukua ananiambia hivi vile iko na jua umeenda campus na hii training si rahisi na si ngumu pia, lakini utaifanya tu. Akanishika mkono mpaka nikafanya. Hata kukiwa na graduation, nili graduate nikiwa recruit wa NYS. Nikachukuliwa, it was on 4th July 2015. That's when I graduated. Akanichukua, si rahisi utoke kwa college ukiwa recruit uende nje na urudi. Ukienda umeenda kabisa, lakini yeye alinishika mkono akanichukua. We went for graduation na tukarudi. Nikamaliza hiyo training, paramilitary training. Nikatoka, nikaenda class. No, before class tu kuna nini fulani, kuna watu uchukuliwa kwa among the recruits. Na mimi nilikuwa squad leader, kuna nini inaitwa NYS wanaita overall in charge. Nilikuwa nasimamia watu over 200 nikiwa recruit bado. So tukimaliza, my company commander anaitwa Peter Magio. Alikuwa sana, alitaka sana nikue, okay, aliona uongozi ndani yangu, akawa ananipea watu na man vizuri. So nikimaliza akanichagua, wanachagua kwa kila company wanachagua watu watano. So nikachukuliwa among the five. Mimi sasa nikachukuliwa, in fact mimi ndio nilichukua wale wanne, tukawa watano. Tukabaki kuna nini training inaitwa SS2 course ya kutrain sasa recruit wenye watakuwa recruited kwa kikosi again. Tukabaki hapo tukatrain for 3 months. Alafu ndio tungojee wale wa recruitiwe waje tuwa train. Tukamaliza hao wakaja wakarecruitiwa tukawa train for, yao ilitake shortest time sababu we trained them for 6 months waka graduate. Then it was our turn now to go for classes. Nika class yangu ikatoka ikawa nimeitiwa nifanye automotive engineering. Hiyo ndo nilikuja kufanya hapa NYS headquarters. NYS engineering school iko hapo Madare North. Nikaja hapo nikachukua course ya automotive engineering. Lakini on the way sikuimaliza sababu pia nilikuwa na feel kama si sawa, sababu unatembea kwa, ukienda home unapata watu wenye mlisoma nao wamepiga step. But wewe unashinda na uniform tu. Mimi so sikuwa na feel hiyo weight ya hiyo masomo. Ikafika time yenye nikaanza kuhamisha. Hii unajua hata wazazi hawajui kama nilifanya hii kitu, lakini nilianza kuhamisha vitu zangu polepole. Kila weekend nikitoka natoa nguo zangu, natoa viatu nini. Mpaka nikabaki na box kwa kambi. Nasoma tu lakini vitu nimepeleka nyumbani. Yaani nilikuwa nime give up kabisa na NYS sikuwa naitaka tena. Nikachukua, I think before that kukawa kumetokea recruitment ya polisi. Na besti yangu fulani anaitwa Edu akaniambia kuna recruitment ya polisi, lakini this time najua tumetry for long hii recruitment, lakini this time nataka, niko very sure tukienda tutafaulu. Na nataka ukienda, inakuanga na choices tatu. There's GSU, there's Kenya Police, then kuna nini inaitwaje, kuna AP. Akaniambia tick AP. Na ninaona tukienda. Hata tukua pamoja, yeye alikuwa anafanyia Kisumu, mimi nilikuwa anafanyia Kitale, but akaniambia tick AP. Na nimekuambia ukitik mali nyingine sauri yako. So I don't know what happened hapo. Sijui alikuwa na nini akimaanisha hivyo.
nikatika AP. Kafika siku ya recruitment, tukaenda, tukafanyiwa recruitment. I was the first one to call him kumwambia nimechukuliwa. Na yeye bado hajachukuliwa, so akawa na ile panic kwamba huyu jamaa ameenda na mimi bado sijaenda. So ikawa hiyo simu yake tena haichukui na uzuri. Unaona sababu anaona kama amebaki. Mpaka venye alichukuliwa by Sunday hivi akaniambia nimechukuliwa. Na hapo ndo tulianza kupanga venye tunaingia kwa polisi sasa kwa training.